ukiangalia kwa manifesto ya Kenya Kwanza, impeaching the deputy president wasn't among the manifesto. But again, I don't see the reason why currently you are prioritizing it as an agenda. So Rais, call your house in order, catch in na both the three arms of the government, reflect on the manifesto you sold to the Kenyans. Kama ni mambo yoye, kama mulisama barabara, concentrate on constructing new roads, hivyo hivyo. Hii serikali imefanya kazi more than two years. Na tuoni kenye mulitupea kama ahadi, hakuna yenye mmetimiza. So hii fitu mnaturevea, atuoni umuhimu yake kama sisi vijana. Mulitumambia mnatupea kazi, zenye amucha hii tupea, na atuoni kama mnatupea. And mostly, moso watu wa Nyamira, kwa hizi nafasi za ambazo mmepeana kwa serikali, atuoni mtu wetu kutoka Nyamira ambayo mmepea. Na mulisema serikali ni ya kampuni. Sasa kama ni ya kampuni na imekuwa ya kibinafsi, mbona mnatuweka tupeane maoni yetu na hakuna kenye tumefaidika kutokana na hii serikali.